Sabato njema. Njema sana. Sabato njema. Njema sana. Hamjambo wana wa Mungu? Hatujambo. Sabato njema. Njema sana. Basi karibuni katika ibada yetu iliyoko mbele yetu tena kwa ajili ya kuendelea kuangalia neno la Mungu ambalo liko mbele yetu mahali hapa. Tunaendelea na somo letu ambalo linasema si kwa uwezo wetu, si kwa nguvu zetu, bali kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunahitaji kuvuka ng'ambo ya pili. Tunahitaji kuweza kila jambo kwenye maisha yetu kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Wale ambao tumeanza nao somo hili leo ni sabato ya ngapi? Sasa sabato ya 4, tukiendelea na somo hili ambalo liko mbele yetu. Hapa mbele kuna kinara cha taa. Hapa mbele kuna kinara cha nini? Cha taa. Kinara cha taa hiki ukisoma kitabu cha Zekaria ile sura ya 4 fungu la kwanza na kuendelea, utaona ujumbe huu umeandikwa mahali pale. Kila kitu ambacho kiko mahali hapa kina maana halisia kwenye Biblia. Kinara cha taa kikionyesha mishumaa yake hii ikiwa inaangaza ama kutoa nini? Kutoa nuru. Lakini chini yake kidogo wako watu wawili, mmoja upande wa kushoto, mwingine upande wa nini? Upande wa kulia. Hawa ni watumishi wa Mungu, mmoja akiitwa Zerubabeli, mwingine akiitwa Yoshua. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watumishi wa Mungu walikabidhiwa kazi ya kufanya. Kazi hiyo ilikuwa ni kujenga tena mabomoko ya mji mtakatifu Yerusalemu. Kazi ya kujenga mji na kujenga hekalu, kurudisha ibada katika kanisa la Mungu lililokuwa limetekwa miaka 70 katika nchi ya wapi? Ya Babeli. Lakini kazi hii waliifanya si kwa uwezo wao, si kwa nguvu yao. Ndiyo maana Mungu aliwaonyesha nini? Kinara cha taa, akikuhakikisha ya kwamba Mungu anasimama ndani ya hekalu lake muda wote, yuko mahali pale akiwaka kama mishumaa hii ndivyo kwa kifanya nini? Ikiangaza. Mungu ndiye ambaye aliwakilishwa na kinara hiki cha taa, muda wote yuko akisimama akiangalia kazi yake jinsi ambavyo inatekelezwa na hawa ambao amewatuma. Pembeni mwake pia palikuwa na miti miwili, mti mmoja kulia, mwingine kushoto. Hii ni miti ya mzeituni. Miti hii miti ya nini? Ya mzeituni. Chini yake kuna kiriba. Kiriba hiki ni kiriba cha mafuta. Mafuta haya ni mafuta ya mzeituni. Zeituni hii inatoa mafuta. Inapotoa mafuta yanapanda. Kuna mirija ndani yake pia hapa juu yake. Mirija hii inachukua mafuta kwenye nini? Kwenye kiriba. Inachukua nini? Mafuta kwenye kiriba. Halafu inapeleka juu ya nini? Juu ya bakuli. Hili ni bakuli. Ukisoma kitabu cha Ezekieli hiyo sura ya 4 utakuta yote yameandikwa mahali pale. Bakuli, mafuta yanazama ndani. Ndipo yanazama kuingia kwenye nini? Kwenye mirija hii, hatimaye mishumaa ama mwanga unaanza kufanya nini? Kutokea kwa njia ya mafuta ya nini? Ya zeituni. Unaweza kusoma kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi 24 fungu la kwanza na la 4. Mungu aliwaamuru wana wa Israeli walete mafuta safi ya kupondwa ya nini? Ya zeituni. Unaweza kidogo hapo msomaji wangu hapo ile fungu hilo. Walawi 24 fungu la kwanza mpaka la 4. Soma mahali pale ile fungu hilo. Mambo ya Walawi sura ile ya 24. Naam. Na ule mstari wa kwanza hadi wa 4. Ndio. Neno la Bwana linasema. Naam. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia. Waagize wana wa Israeli kwamba. Ya kwamba. Wakuletee mafuta ya zeituni safi. Ya kupondwa kwa ajili ya ile nuru. Ili hiyo taa iwake daima. Ifanye nini? Iwake daima. Taa ilikuwa iko ndani ya hekalu. Ikiwaka namna gani? Daima. Hapo nje ya pazia la ushahidi. Ndani ya hema ya kukutania. Aroni ataitengeneza tangu jioni hata asubuhi. Taa ile iwashwe tangu
jioni mpaka asubuhi, mbele za Bwana daima, mbele za Bwana daima. Ni amri ya milele katika vizazi vyenu, ni amri ya milele katika vizazi vyenu vyote. Atazitengeneza hizo taa katika kile kinara, naam, kilicho safi mbele za Bwana daima. Na Bwana Yesu asifiwe. Bila kinara hiki hakuna ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kinara hiki bila kuwepo hapakuwa na nini? Na ibada. Mliokuwepo wiki ile tunakumbuka tuliangalia baadhi ya watu walijaribu kuleta moto wa nini? Moto wa kigeni ambao hautokani na nini? Na kinara hiki. Kinara hiki alikutakiwa kizime. Lakini baadhi ya watu nao wakaleta moto mwingine wa kigeni ndani ya nini? Ndani ya hekalu. Mnaona jinsi ambavyo Mungu aliwafanyia kitu kibaya hao watu. Tulienda mbali sana wiki iliyopita tukaangalia pia kwamba kinara hiki pia upande wa pili kinakuwakilisha wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tukaangalia kitabu cha Ufunuo ile sura ya pili, tukaambiwa ya kwamba Mungu anataka kila mmoja asimame imara. Naja kwako, yashike sana matendo yako mema, nisije nikakiondoa kinini? Kinara chako mahali pake. Kila mmoja na kinara chake mahali pake. Kila mmoja na kinara. Huenda kinara chako kimeondolewa mahali pake, na hivyo watu wanapokuona hautoi nini? Nuru, hauangazi, umezimika. Japokuwa ni mtu upo, ila umefifia, umezimika. Kinara huwa kinaondolewa. Kinara kikiondolewa, ndipo unaona kile unalofanya haliendi. Kile unalofanya haliendi, maana kinara kimefanya nini? Kimeondolewa. Kanisa la Mitume pia walikuwa na utaratibu huu. Kanisa la Mitume, unaweza kusoma kitabu cha Ufunuo 11 fungu la kwanza mpaka la 6, soma mahali pale. Kinara hiki hakikuishia tu agano la wapi? La kale, hata mpaka agano jipya, kanisa la kwanza walikuwa na kinara hicho. Soma Ufunuo 11 mstari wa 6 hadi wa 10. Mstari wa kwanza. Neno la Bwana linasema, wa kwanza 11 fungu la kwanza hadi la 6. Neno la Bwana linasema, naam, nikapewa mwanzi kama fimbo. Nikapewa mwanzi kama fimbo. Na mmoja akaniambia, inuka, ukalipime hekalu la Mungu. Ambalo ndio hili. Na madhabahu hizi. Na hao wasujudu. Na wale wote waliokuja kufanya ibada ndani yake kusujudu. Na behewa kanisani huwa wanakuja kufanya nini? Kusujudu. Hakuna ibada ya kusimama. Ndani ya nini? Ndani ya kanisa la Mungu. Wanaokuwa hekaluni, ibada ya kweli ni kufanya nini tu? Kusujudu. Ndio maana nimwambia, njooni tusujudu, tupige nini? Magoti. Kawapime wale wote ambao wako ndani ya nini? Ya hekalu. Soma. Na behewa iliyo nje ya hekalu. Behewa iliyo nje ya hekalu hiyo iache. Uiache nje wala usipime. Hiyo iache usipime. Kwa maana mataifa wamepewa hiyo. Hiyo mataifa wamepewa. Ya nje ni ya mataifa. Ya ndani ni ya watu wa Mungu. Nao wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42. Wameruhusiwa kutesa kanisa la Mungu miezi mingapi? 42. Naam. Nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili. Nitawaruhusu mashahidi wangu wangapi? Wawili. Nao watatoa unabii siku 1260. Naam, soma. Hali wamevikwa magunia. Ndio. Hao ndio ile mizeituni miwili. Mizeituni miwili. Ni nini hiyo? Mizeituni miwili. Na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana. Vinara vingapi? Viwili visimamavyo mbele ya nani? Ya Bwana. Sasa jipya vimeongezeka. Kumekuwa vinara vingapi? Viwili. Mizeituni mingapi? Miwili. Vinara viwili vinavyosimama mbele ya nani? Mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Amen. Ilikuwa hakuna ibada bila nini? Bila kinara. Kwa kaenda zaidi tukaangalia pia kila mmoja ana kinara chake. Ndio maana Yesu akasema nuru yenu haifanye nini? Na iangaze. Watu wayaone manini? Matendo yenu, kisha wamtukuze Mungu wa wapi? Wa mbinguni. Akasema wala watu hawawashi taa na kuweka chini ya nini? Chini ya pishi, bali juu ya nini? Ya kiango. Kiango ni kinara. Naye yawaangazia wote walioko ndani ndio gizani. Sasa angalia kinara chako kisifanye nini? Kisiondolewe mahali pake. Na kuna wengine kimeshaondolewa. Kama kimeondolewa, kuna wajibu wa kufanya nini?
wakurudisha. Kikiondolewa, nikwambie ukweli, hata ufanyeje. Ndiyo maana unaona kuna watu wanapata fedha, lakini mambo yao yafanya nini? Hayaendi na fedha wanazo. Je, kuona mtu anapata fedha na hata msingi tu wa nyuma hajawahi kuweka, na kuna mwingine hata fedha hana, ila ameweka msingi wa nini? Wa nyuma. Yaani kile kidogo Mungu anakibadilisha kinakuwa kingi, kinafanya maendeleo ya kuonekana. Kuna wengine wanasifiwe, wamesoma vizuri, CV zao ni nzuri, wanapokwenda kuomba kazi, wanapokwenda kutainiwa, wanaona giza. Wataini wanaona nini? Giza. Maana huna kinara. Kinara chako hakiangazi. CV zako ni nzuri ndio kwenye makaratasi, ni nzuri bila wasiwasi, ila huna nuru ya nini? Nuru ya uso imefanya nini? Imesifia. Na kuna wengine CV zao ni za kawaida sana kuliko za kwako, ila wao nuru yao inafanya nini? Inang'aa, wamepata kazi kuliko wewe. CV una gani? CV nzuri. Kusema labda hawa wamehonga, labda nini? Ni nuru. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo la msingi sana. Ndiyo, kuwa na CV ni jambo jema, lakini kuwa na kinara ni jambo jema sana. Maana tunakwenda si kwa uwezo wetu, si kwa nguvu zetu, bali kwa uwezo wa nani? Ilikuwa ni kazi ngumu ya kujenga nini? Kujenga hekalu na madhabahu iliyokuwa inafanya imebomolewa. Sasa leo tena tunaenda mbele kidogo tena. Fungua kitabu cha Nehemia. Arudi kwanza Ezra sura ya 4, fungu la kwanza mpaka la 3. Huko ujumbe pale mahali pale. Leo tena tunakwenda mbele kidogo. Tunamwacha kidogo Zerubabeli na nani? Na Joshua. Ndipo sasa uone tayari sasa wameanza kujoin watu wengine kwenye kazi ya ujenzi wa hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tena kuna watu wengine sasa ambao wameanza kujoin kwenye kazi hiyo. Leo simuongelee Zerubabeli. Zerubabeli ni mwanzilishi tu na Yoshua. Ila kuna watu wengine kama wewe, na wewe unatakiwa uingie kwenye ujenzi huo. Leo tunaangalia watu wengine tena. Mtu mwingine tunayemwangalia hapa. Soma fungu la kwanza. Ezra sura ya 4. Ezra 4 fungu la kwanza mpaka la 3. Neno la Bwana linasema, soma. Basi adui za Yuda na Benjamini waliposikia ya kwamba wana wa uhamisho wanamjengea Bwana Mungu wa Israeli hekalu, wakamkaribia Zerubabeli. Wakamkaribia nani? Zerubabeli. Na wakuu wa mbali za mababa. Wakawaambia, na tujenge sisi nasi pamoja nanyi. Nani? Kwa maana tunamtafuta Mungu wenu kama ninyi. Mpaka fungu la 3. Kama nani? Kama ninyi. Nasi tunamtolea dhabihu tangu zamani. Na sisi tunamtolea dhabihu toka zamani za Esarhadon, mfalme wa Ashuru, aliyetupandisha mpaka hapa. Soma. Lakini Zerubabeli na Yoshua na wakuu wengine wa mbali za mababa katika Israeli wakawaambia, ninyi haiwahusu kushirikiana nasi katika kumjengea Mungu wetu nyumba. Ndio la 3 hilo. Ninyi haifanyi nini? Haiwahusu kushirikiana nasi katika kumjengea Mungu nyumba, bali sisi wenyewe peke yetu tutamjengea Bwana Mungu wa Israeli nyumba kama mfalme Koresh, kama jinsi ambavyo mfalme Koresh mfalme wa Wajemi alivyotuamuru. Sio kama kina habari hapa. Kabla tujaangalia watu wengine ambao wamejoin, tumerudishwa tena kwa nani? Zerubabeli na nani? Na Joshua. Hiyo ni hatua nyingine tena. Upinzani katika kazi, upinzani katika maendeleo. Wajue maadui wako wa maendeleo yako, wajue maadui wa maendeleo yako.
Mara nyingi maadui wanaotaka kukukwamisha katika juhudi za maendeleo yako, wakati mwingine huwa wanakuja kukuunga mkono, lakini kumbe ni wanani? Ni maadui. Pole pole hapa ndipo watu wengi sana wameangushwa na kutekwa na kushindwa kufikia malengo yao. Ninyi mnajenga hekalu, kazi ngumu, halafu watu wengine wanakuja, jamani, tumesikia Mungu yuko pamoja na ninyi, na sisi tumekuja kusaidiana na nani? Na ninyi kufanya kazi hii ya kujenga hekalu. Sisi pia tunampenda Mungu, toka zamani huwa tunamtolea nini? Sadaka. Tunamheshimu Mungu wa mbinguni kama ninyi. Hao ni maadui wa nchi, sio wanani? Wa Israeli. Kwa tumekuja kushirikiana. Ingekuwa kanisa la leo moja kwa moja wamesema amina, wangeitikia hivi. Ingekuwa kanisa la leo, nikwambie, ingekuwa kanisa la leo la Waadventista wa Sabato, moja kwa moja wangeitikia amina. Wangesoma na fungu la Biblia, maana mali yote ni mali ya nani? Ya Bwana. Sio kwa makina habari ya mambo haya, naomba nielewe kwa kina. Haya mambo hayapimwi kwa akili ya nani? Ya binadamu. Hivi mtu wamekuja watu wa mataifa kuhitaji kuwasaidia ujenzi wa nini? Wa hekalu. Mnawazuiaje? Mnawaambiaje ninyi haiwahusu? Siwa naona hata mkitaka kujenga hekalu, mkitaka kujenga madhabahu, mkitaka kujenga nyumba ya Mungu, siwa naona hata wao mnaandaa fomu. Kwa nini mnaandaa fomu? Hauka mwandae fomu. Kwa hizo fomu huwa hamzipeleki kwa wapagani. Huwa mpeleki kwani? Siongelei habari ya kuzuia wapagani wasichangie nyumba ya nani? Ya Bwana. Naongelea habari ya maadui ambao wanaweza kujifanya kama wenzenu, lakini kazi yao ni moja, kuwakwamisha. Ila wanakuja kwa mfumo ule ule mnaofanya ninyi wenyewe. Tunahitaji kuwasapoti. Na sisi tunampenda Mungu wenu. Tena tumwabudu wa zamani. Lakini hawa Zerubabeli na Yoshua, kwa sababu wanaongozwa na nini? Na mizeituni, wana mafuta ya Roho Mtakatifu ndani yao, si kwa uwezo wao, si kwa nguvu zao, bali kwa uwezo wa Roho nani? Mtakatifu. Wakatambua kwa macho ya kiroho kwamba hawa wanahitaji kutukwamisha kazi yetu kwa njia kutuunga nini? Mkono. Je, unapanga kufanya nini mwaka huu kwenye maisha yako? Nini ambacho umepanga kufanya? Umewasimulia watu wangapi juu ya mpango wako huo ambao unahitaji kuufanya? Sasa maadui, tutaona huko mbeleni, huwa wanakuja kwa namna mbalimbali. Wanaweza kuja kwa njia ya kuunga mkono au ya waziwazi. Wanaweza kukupinga kwa njia ya kuunga nini? Kukuunga mkono. Kumbe wanaingia hivyo, baadaye mtaenda ili waharibu kazi yako. Hapo ndipo sasa tunahitaji zaidi kumkaribia nani? Mungu wa mbinguni. Fungu la ndofuata pale mbele la 4 mpaka la 5. Neno la Bwana linasema, soma mtu wa Mungu. Ndipo watu wa nchi wakaidhoofisha mikono ya watu wa Yuda. Sasa hawa mwanzoni hawa waliokuja wasema, walipotaka washirikiane nao wakawaambia ninyi haifai nini? Haiwahusu. Ninyi haiwahusu. Walipoambiwa haiwahusu kushirikiana nanyi, wakaja na mbinu nyingine ya nini? Ya pili. Ya kwanza ilikuwa ni hiyo, kushirikiana nao, ikashindikana hiyo. Kuhitaji kuwaunga mkono, ikashindikana. Wakaja na mbinu ya ngapi? Ya pili. Soma mtu wa Mungu. Ndipo watu wa nchi wakaidhoofisha mikono ya watu wa Yuda. Ndipo watu wa nchi wakaidhoofisha
mikono ya watu wa Yuda, wakawasumbua walipokuwa wakijenga, wakawaajiri washauri juu yao. Sasa unafikia sasa umeelewa sasa nia ya watu hawa? Kwa sasa hawa walikuwa na lengo jema. Sasa hawa watu hapana, maana walipozuiliwa nia iwahusu wakawasumbua. Sasa kama mkoa ni wema, simuache sasa waendelee kujenga tu. Sasa wakaja kwa mbinu ya waziwazi, wakaajiri wa nani? Wakaajiri washauri juu yao. Washauri juu yao. Soma. Ili kuwapinga kusudi lao. Sio kama mnaelewa kwa makini. Yaani wakaajiri washauri. Yaani mtu anakushauri huko anakupinga. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Una malengo fulani, unahitaji kufika mahala fulani. Una malengo yako ambayo umekusudia. Mtu anaanza kukupinga kwa kukushauri. Yaani unaona anakushauri lakini anakufanyaje? Yaani direct kuambia kwamba hii bwana hapana. Ila ushauri wake anaoutoa ni wa kufanya hilo jambo uliahirishe. Ila hakwambii uahirishe moja kwa moja direct. Anakuambia indirect. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Yaani unazuiwa jambo lako bila ambalo unahitaji kufika. Maana huyo mtu anajua hili jambo huyo mtu akifanya akafanikiwa, kuna maisha mazuri, mimi nitabaki hivi, atafanikiwa, atakomesha uoga umaskini, mimi nitabaki katika hali ya nini? Na ameona kabisa hao watu pia wao wajanja. Wanakuwa wameshaona, ukimsimulia anachola, anaona na mali yote. Kwa kweli kwa mambo haya ambayo ameeleza huyu anakwenda kutoboa. Jambo la kwanza, walikuja kushirikiana na wewe ili wakupinge, wakuangushe, maana yake ikashindikana hiyo. 2, wanaanza sasa kukupatia ushauri wa kukupinga, ila wanakutia nini? Wanakutia moyo. Unatiwa moyo huku unapingwa. Na ndio maana watu wengi sana hata walishashindwa kufikia malengo yao kwa sababu ya nini? Ya washauri. Walisasifiwe. Kwani waambie kuna watu wataalamu wa kushauri. Nakumbuka Daudi alipokuwa vitani anakimbia kule ngomeni. Anakimbia Daudi, ile vita ya Daudi na nani? Na Sauli. Kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Ahithofeli. Nani jina lake? Ahithofeli. Alikuwa ni mtaalamu wa mambo, ni mtaalamu wa kutoa ushauri. Yaani akiwakuta mna jambo lenu, halafu akatoa ushauri, mnailisha hilo jambo. Mnafanya nini? Mnailisha hilo jambo. Huyo mtu Ahithofeli ndiye ambaye alitibua mipango ya nani? Absalom mwana wa Daudi. Daudi alifanya tu kwamba sasa huyu mwanangu anapigana vita na nani? Na mimi. Takufanya hapa. Yaani tayari Absalom akapanga mikakati ya vita ya kumangamiza nani? Daudi. Na ile mpango kwa kweli imeiva. Yaani Daudi angeangamia. Kwa pia Daudi alikuwa na nini pia na yeye? Alikuwa na roho wa Mungu. Walichofanya tu, yule mshauri wa Daudi akahamia kwa nani? Kwa nani? Kwa Absalom. Kana kwamba sasa nimekuja kushirikiana na wewe. Alipokuja Absalom akashtuka. Na wewe mbona umejani tena huko? Mbona rafiki yako umemsaliti umekuja kwangu? Unaona? Je, huu ndio wakati wa kumsaliti rafiki yako? Anaongea hivyo nani sasa? Absalom. Mbona rafiki yako umemwacha, umekuja kwangu? Anamwambia hivyo nani? Ahithofeli. Hajui ya kwamba Ahithofeli ni mtaalamu wa maneno. Na hicho ambacho wanakiongea kila majibu yake. Ahithofeli akatoa jibu la kwanza. Mimi ni nani? Ikiwa endapo Mungu amemsimamisha mtu wake, mimi nitakuwa pale pale ambapo
Mungu atakuwa amemchagua nani? Mtu wake. Ndiyo maana nimekuja kwako, kwa sababu wakati huu ndio Mungu amekuchagua wewe. Sioje imeisha yote yake. Ili ujue ya kwamba Ahithofeli ni mtaalamu wa kufanya nini? Wa kupangilia mambo. Wakamkaribisha. Basi karibu. Hivyo Daudi na Absalomu walikuwa washauri wangapi? Wawili. Kumbe lakini Ahithofeli kazi yake yeye amekuja tu kukwamisha nini? Mipango. Asikize unaongea nini alafu atoe ushauri. Sasa wakakaza washauri wa Daudi wa Absalomu wakapanga shambulizi la kushtukiza la usiku wa manane la kumangamiza nani? Daudi. Akaitwa mshauri wa kwanza. Toa ushauri wako ufanyeje? Yule wa kwanza akatoa ushauri wa ukweli aliotoa. Ule ushauri wa kwanza aliotoa ulikuwa ni ukweli wa kumuua nani? Daudi. Sema niache nipange majeshi. Tutaondoka usiku huu. Maana atakuwa amelala, amechoka. Na tutamshambulia wakati wa nini? Wa usiku na kumuua. Kwa ushauri wake, ule ushauri kwa kweli ulikuwa ni wa ukweli kwa mujibu wa Biblia, kwamba ule ushauri ulikuwa ungefuatwa, ungemuua nani? Daudi. Haya, nimekusikiliza sawa. Na Ahithofeli unasemaje? Huyo ambaye ametumwa kuja kufanya nini sasa? Kuharibu mambo. Anasema kweli kabisa, aliposema ndugu yangu ushauri wake ni mzuri. Wakasema kama haufai. Bwana asifiwe. Ogopa na mtu anayeanza kukushauri, kwanza anaanza kupongeza nini? Hoja yako, kwamba kwa kweli kitu hicho ambacho unasema kweli ni kizuri. Lakini Bwana asifiwe. Ogopa sana mtu ambaye anaanza kupongeza na kugeuka hapo hapo. Anaanza ni kweli, lakini mama ngapi? Mama wili. Unapokuwa unaongea na mtu anahitaji crash hoja yako, kusudi lako, anaanza kupongeza ni kweli kabisa ulichosema, lakini ndicho ambacho Ahithofeli akaanza hivyo. Ni kweli kabisa aliposema ushauri wake ndugu yangu uko sahihi, lakini wamjua baba yako jinsi alivyo ni shujaa. Jambo la kwanza likaanzia hapa. Unamjua baba yako jinsi alivyo nini? Alivyokwenda namjua. Usizani ya kwamba usiku huu atakuwa amelala. Muda huu atakuwa amepita sehemu fulani na majeshi ya kumlinda yako pale, kwa sababu baba yako amekuwa mtu wa vita toka namna gani? Mtoto wake. Na hivyo muda huu tukiachia majeshi yaende kupigana moja kwa moja, sasa tuende mstari wa mbele kupigana uso kwa uso, hakika baba yako, kwa sababu tunamjua, kila mtu anamjua ni mtu wa nini? Wa vita. Angalia, itakapo kuwepo machinjo ya watu wa nani? Ya watu wetu, ndipo watu wataongea kwamba kuna machinjo katika watu wanaofuatana na Absalomu. Na hivyo hata watu wa nini waliokuwa na nguvu wakisikia ya kwamba watu wamedondoka chini, mikono ya watu wenye nguvu itafanya nini? Italegea. Na hivyo ujasiri wa watu umeshaisha. Kwa hiyo ushauri wangu ni huu. Daudi aendelee kufanyaje? Ili Daudi aendelee kwenda. Maana kweli alikuwa amefika sehemu fulani. Ili aendelee kwenda mbele zaidi. Ushauri wangu ni huu. Ahithofeli sasa anaongea. Acha kwanza tupange kwanza, tuita watu kutoka Dani mpaka Beersheba, ili watu wote wakusanyike waje. Sasa ngapi? Daudi ameshaondoka na kuondoka tayari. Ameshavuka na mtu wao, ameshavuka na mtu tayari kwa ng'ambo. Waje watu wote kutoka Dani mpaka Beersheba, ili sasa tuende tukiwa jeshi kubwa. Angalia, hata kama kuna mji fulani ambao umemkita ndani yake, ule mji utakokoa wote mpaka wapi? Mpaka mtoni. Na Daudi tutampata ndani yake. Biblia inasema ya kwamba mashauri ya Ahithofeli alikuwa akiyatoa yalikuwa kama mashauri kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa sababu kwa kweli ushauri wa Ahithofeli wa namna gani? Ni mzuri.
Kumbe ushauri wake ulikuwa wa kuhamisha. Maana yake Ahithofeli yeye alitaka mpaka mambo kwanza yawe namna gani? Yawe makubwa sana ndio jambo liendelee. Bwana asifiwe. Kwa hiyo waogopa sana. Sasa mara ya kwanza walikuja kuungana, sawa? Kushirikiana, ikashirikana hapo. Jambo la pili walifanya nini sasa hiyo? Tusome sura ya 4 sasa hiyo. Ndio wakaajiriwa nani? Washauri. Ogopa watu wanaweza wakupinga kusudi lako huko wala kushauri. Yaani unashauriwa, unapingwa kwa kushauriwa. Unapingwa huko unashauriwa. Kumbe unafanya nini? Unavunjwa moyo. Watumishi wa Mungu na wale watu wote ambao wana malengo yao, wanahitaji kufika sehemu fulani. Ujumbe wangu asubuhi ya leo, kuwa king'ang'anizi. Ng'ang'ania nini? Jambo lako. Ng'ang'ania nini? Jambo lako. Kwa malaika na yule Israeli na Yakobo pale ya malaika. Kwani Yakobo asingefanya nini? Asingeng'ang'ania. Angeitwa Israeli. Angeitwa Israeli. Tuwe na tabia kama ya nani? Ya Israeli. Ng'ang'ania jambo lako. Mimi nataka hivi. Sio tunapewa ushauri basi sawa. Sio mtu wa Mungu. Wakaajiri washauri juu yao. Wakaajiri washauri juu yao. Ili kuwapinga kusudi lao. Ili kuwapinga kusudi lao. Siku zote za Koreshi. Siku zote za Koreshi. Mfalme wa Wajemi. Mfalme wa Wajemi. Hata wakati wa utawala wake Dario. Naam. Mfalme wa Wajemi. Bwana asifiwe. Amen. Sasa ikawa sasa kwa kuwa wamekataa kushirikiana, tunawapinga tu kwa kuwashauri. Lakini hao watu waliwajua kwa sababu ndani yao kulikuwa na nguvu ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Ukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, hata mtu anakushauri, unajua kama huu ushauri wake unanipotosha. Unaelewa tu. Unaelewa tu yani. Kama huyu mtu ananishauri lakini anafanya nini? Ananishauri kwa kunipotosha. Ila kama huna Roho Mtakatifu, unashauri kumbe ni kweli. Kumbe Kubali tu. Wewe unaachana na nini na njozi yako? Nehemia sura ya 4. Utawala sasa, baadaye sasa habari ya hao watu iliisha. Kazi ilikuwa bado inaendelea. Akaondoka nani? Yoshua na nani? Zerubabeli. Kazi ilikuwa bado inaendelea. Wakaingia wakina Nehemia fanya kazi hiyo. Soma Nehemia 1. Anasema fungu la kwanza mpaka la 4. Soma. Lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta. Sura ya kwanza. Ndio Nehemia. Soma Nehemia sura ya kwanza. Soma. Nehemia sura ya kwanza anasema habari za Nehemia mwana wa Hakalia. Soma hapo. Ikawa katika mwezi wa Kisleu. Naam. Mwaka wa 20. Soma mpaka la 4. Nilipokuwapo Shushani ngomeni. Naam. Hana ni mmoja wa ndugu zangu. Ndio. Akanijia yeye na watu wengine waliotoka Yuda. Ndio. Nami nikawauliza habari za Wayahudi walikopona. Tuko wapi? Shushani ngomeni. Sawa. Hao watu wa uhamisho waliosalia. Ndio. Na habari za Yerusalemu. Ndio. Wakaniambia watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile. Soma fungu la 4. Wamo katika hali ya dhiki nyingi. Ndio. Na mashutumu sana. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa. Naam. Na malango yake yameteketezwa kwa moto. Ndio. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Naam. Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Bwana asifiwe. Sikio kwa makini habari hii. Uone watu hii kazi ilipokuwa imeingia ndani ya nini? Ya mioyo yao. Nehemia yuko mbele ya mfalme, ni mnyweshaji wa nini? Kwa ikulu kwa mfalme. Nataka kuongea nini asubuhi ya leo? Nehemia yuko mbele ya mfalme, ndiye ambaye anashika kikombe, ananywesha nani? Mfalme. Lakini Nehemia bado mawazo yake yako nyumbani.
anaangalia watu wa nyumbani wa hali gani, ndugu zangu wa hali gani. Hivyo watu kaza wakaza waliomtembelea, jambo la kwanza kauliza, mnaendeleaje nyumbani huko? Watu wangu wanaendeleaje? Hekalu likoje? Mji ukoje? Watu wetu wakoje Wayahudi? Akasimuliwa ndio mambo yako mahali pale Misri yote. Habari ya mji umebomoka, malango yake, watu wa hali ya nini? Ya dhiki sana. Nehemia hakusema shauri yao, maana mimi niko mbele ya nini? Niko mbele ya ikulu. Unajua kuna watu wengi sana huwa hata Mungu anapokuwa amewasaidia wanapata nafasi sehemu fulani, wanakuwa na nafasi. Unapokuwa na nafasi wanasahau hata nyumbani kwao. Bwana asifiwe. Hivi hamjawahi kuona watu wanakwenda kujenga nyumbani kwao kwa sababu fulani amekufa, ili wakienda huko wasifanye nini? Wasiaibike. Yaani matajiri wakubwa wako mjini humu, wana kila kitu. Wanapofiwa sasa wanahitaji kwenda kujenga huko. Ndiyo sasa msiba naambiwa utafanya msiba baada ya mwezi mngapi? Baada ya mwezi mmoja. Ile haraka akaanza kujenga wapi sasa? Nyumbani, kwamba ameogopa aibu. Ameogopa aibu. Sasa ni wengi sana hapa mwana. Sasa bali Dar es Salaam, kila sehemu, Mbeya, wapi? Kila kona wapo. Wanapokuwa sehemu fulani nzuri Mungu amewabariki, wanasahau watu wa nyumbani kwao. Hawakumbuki tena wala hawawazi tena. Asubuhi ya leo niwaambie, mkifanikiwa msahau watu wa nyumbani kwenu kwa jina la Yesu. Rudia tena. Unapokuwa kwenye nafasi, usisahau watu wa nyumbani kwenu, na sio nyumbani kwenu tu, hata watu wa kwenye kijiji chenu. Kwani kama Mungu amekuinua, una maisha mazuri, unaona hasara gani kwenda kuchimba kisima kwenye zengo yenu huko, ni kwenu huko, kama kuna maji? Yupo jambo ya baraka. Nehemia ndiyo japokuwa yuko mbele ya mfalme, yeye anakula vizuri, ndio mhudumu wa mfalme, lakini bado anaulizia watu wa wapi? Watu wa nyumbani. Sura ya pili fungu la kwanza. Sura pole kwa fungu la 14 huko nyuma mahali pale. Penda tu kwa hatua. Nehemia sura ya pili mstari wa kwanza. Soma sasa. Akasema, ikawa katika mwezi wa Nisani, naam, mwaka wa 20 wa mfalme Artashasta, ndio, na divai imewekwa mbele yake. Nikaishika ile divai, nikampa mfalme, nikampatia mfalme, maana ndio mnyweshaji, ndio mhudumu. Soma. Nami mpaka sasa sikuwa na huzuni mbele ya mfalme wakati wowote. Naam. Basi mfalme akaniambia, Bwana, umesikitika uso wako. Mbona uso wako unavyosomeka? Nawe huna ugonjwa. Unaonekana kama taa ifanye nini? Haiwaki wapi? Usoni kwako. Ile taa naona imefifia. Uso wako unasoma kuna jambo fulani liko ndani ya moyo wako limefungwa. Kuna nini? Soma. Nawe huna ugonjwa. Na wewe kile nikikuangalia huna ugonjwa. Nini hii? Nini hii? Isipokuwa ni huzuni ya moyo. Ni huzuni ya moyo hii. Ndipo nikaogopa sana. Nikamwambia mfalme. Mfalme, na aishi milele kwanza. Bali uso wangu usiwe na huzuni. Kwa nini uso wangu mfalme usiwe na huzuni? Iwapo mji ulio mahali pa makaburi ya makaburi ya nani? Ya baba zangu. Unakaa ukiwa. Na malango yake yamefanya nini? Yameteketezwa kwa moto. Ndipo mfalme akaniambia, naam, una haja gani unayoniomba? Kwa nini uwe na furaha ikiwa mji wa makaburi ya baba zangu, kule ambako baba zangu wamelala, maeneo hayo, mji huo ambako baba zangu wamelala, ndugu zangu kule nilikozaliwa, wanakaa katika hali ya dhiki. Mimi niko mbele ya mfalme, ndio na kula raha na kuwa na shiba, lakini huko ndugu zangu wana taabu. Anakumbuka mji akufanya alikozaliwa kwao, ambako baba zao wamezikwa kule, baba zake wamezikwa kule, baba wamezikwa huko. Anakumbuka Nehemia. Kwa nini sio na huzuni ikiwa mji wa makaburi ya baba zangu umebomolewa?
una dhiki? Kwa nini niendelea kufurahi? Wako watu huwa wakumbuki nyumbani kwao. Wako watu huwa wakumbuki nyumbani kwao. Akifanikiwa tu basi kakazi tu kati ya LA. Basi Ikulu. Kati ya LA tu hata wakati watu ndio akafanyaje? Akapewa redundancy. Anasahau na nyumbani kwao. Lakini Nehemia yuko Ikulu kabisa pale. Bado anakumbuka wapi? Hakumbuki nyumbani kwao tu, anakumbuka na watu wote wa nini? Wa eneo hilo kwa ujumla wote. Nenda kuambia siku moja Mungu akuinue ufanikiwe, alafu siku moja uende kwenye kijiji cha kwenu upeleka hata madawati ya shule kwa jina la Yesu. Kajenge hata hospitali kule ambako umezaliwa kwa jina la Yesu. Ili wana kijiji wapate huduma. Kachimba visima vya maji, watu wanywe nini? Visima. Kwani uone yule Msamaria alikuwa anaongea. Kisima hiki amechimba nani? Babu yetu nani? Yakobo. Tunakunywa tu. Wanakumbuka. Kwa hiyo wanapokunywa maji yale aliyochimba Yakobo, tayari ni baraka tu zinaendelea kufanya kumiminika tu. Kwa mimi wanajua watu wa karibu na mimi wananifahamu sana. Wale wa karibu sana wananijua vizuri sana. Mimi hata kwenda hotelini kwenda kula chakula huwa napata kigumizi kikubwa sana yani. Kama nikakaa hotelini eti niagize naomba sato ya shilingi 10,000. Yaani hata kwanza yani ni ngumu sana. Ni ngumu mno. Ni ngumu sana. Yaani ni ngumu kuliko maelezo. Ni ngumu sana yani, ni ngumu sana. Nikikaa tu mezani kwa kumbuka, nyumbani kwangu wanakula nini sasa hivi? Hata kama hiyo sasa pia nyumbani kwangu pia bado ipo. Bado pia naona, lakini kwa nini? Ningechukua nyingi tunipeleka wapi sasa? Nyumbani, tukale wote kwa pamoja nyumbani. Kwa baba wengi hapa wanakula magengeni. Kali baba sasa anakula wapi? Kula magengeni. Nakula hoteli baba lazima. Una familia. Baba ana familia kabisa. Anakwenda kuanza nyama choma. Ifanyike hivyo tu uko mbali na nini? Na nyumbani sana kama uko safarini. Mazingira fulani. Lakini hata hiyo nyama choma unapokuwa na ila unajiuliza, je, na nyumbani unakula nini sasa hivi? Na ndio na ile nyama choma, lakini unajiuliza na nyumbani wanakula nyama choma? Ukifikia viwango hivyo utakuwa umeanza kumkaribia sana nani? Mungu wa mbinguni. Naambia ukweli. Yaani kuna watu mijini humu wanachomekea vizuri, wamevaa vizuri, wanakula vizuri huko kazini huko, muda wa lunch wanaenda kula vizuri, nyumbani kwao ukifika ni takataka. Nachukia sana. Wanawatoa out watu wengine kazini huko, wanawatoa out. Je, iko siku moja ambapo wewe ulishawahi kumtoa out mke wako au familia yako? Lakini kuna watu leo maofisini huko wanapromise watu leo kutoa nini? Na kutoa out. Leo lunch ni kwangu. Nehemia hayuko hivyo. Nehemia japokuwa yuko Ikulu, ananywesha mfalme, maisha yake ni mazuri, anakumbuka watu wa wapi? Divai inashinda kuingia. Chakula cha mfalme anashinda kukila. Uso unaonekana kwamba umekunjamana, huna furaha. Mfalme kulikoni mwanangu? Mwana hata ule ugonjwa hapa ni Ikulu.
Mali yote, vyakula yote yaliyoko mahali hapa ni ya kwako. Sema ndio mfalme, lakini watu wa nyumbani kwetu kule, najua tu hali wanafanyaje, wanaoipitia. Najua tu hali ile ambayo wanaipitia watu wa kule nyumbani kwangu, watu wa nyumbani kwangu, najua wanapoishi. Sijui kama hata leo wanakula. Kuna haja gani? Kwa anamwambia ndio mtu wa Mungu. Mstari wa 4. Ndipo mfalme akaniambia, naam, una haja gani unayotaka kuniomba? Sasa unahitaji nini sasa uniombe? Basi nikamwomba Mungu wa mbinguni. Nikamwomba, yaani hakumwomba mfalme nipe nini? Mfalme naomba hivi na hivi. Sio kwa makina bali. Sio kama usikoseze hatua. Wako watu wengine hapa mtahitaji kufika mahala fulani kwenye maisha yenu. Utapewa namna unataka nini sasa? Kufanyie nini? Mimi naomba hivi na hivi, unafanya nini? Unachagua moja kwa moja kile kitu. Mfalme anamwambia, unahitaji nini nikufanyie? Anamwambia nifanyie 1 2 3 4 5. Sasa aliponiambia, nikamwomba nani tena kwanza? Mungu wa mbinguni. Usiache kumweka Mungu hata kama umepewa nafasi. Kwamba unahitaji nini sasa? Bado Mungu awe kwanza mbele ya kuamulie, ndipo utamke sasa. Naam. Nikamwambia mfalme. Kwa akamwomba Mungu, ndipo akamwambia nani sasa? Mfalme. Naam. Mfalme akiona vema. Ombi kwa unyenyekevu. Na ikiwa mimi. Sio mfalme anataka hivi na hivi na hivi na hivi. Mfalme akiona imempendeza. Mfalme akiona ni vyema. Naam. Na ikiwa mimi mtumishi wako nimepata kibali machoni pako. Naam. Tafadhali unipeleke mpaka Yuda. Ufanye nini? Unipeleke mpaka Yuda. Niuendee mji wa makaburi ya nani? Ya baba zangu. Anakumbuka tu kijijini kwao. Huyu mtu wa Mungu. Niendee mji wa nini? Wa makaburi ya baba zetu. Nipate kuujenga. Huko ndiko nimezaliwa huko mimi. Watu wa nyumbani kwetu wanakufa kwa nini? Kwa njaa. Watu wa mjini kwetu hawana hospitali, hawana maji, wakina mama wanateseka. Niruhusu tu mfalme nipeleke huduma huko na mimi. Kwa kweli Mungu amenijalia mimi niko mahali hapa. Naomba fungu. Unipeleke sio kama mbebe, maana aweke watu wafanye atoe kibali. Aende kwa kibali cha nani? Cha mfalme. Soma. Nipate kuujenga. Mfalme akaniuliza mfalme. Malkia naye ameketi karibu naye. Na Malkia mke wa mfalme yuko mahali hapo. Safari yako ya siku ngapi? Nawe utarudi lini? Hivyo mfalme akaona vema kunipeleka. Naam. Nami nikampa muda. Nikampatia muda. Tena nikamwambia mfalme. Naam. Mfalme akiona vema. Na nipewe nyaraka kwa mali. Nipewe nyaraka. Unajua kule pia kulikuwa na kesi kubwa kule kwenda kujenga kule. Kuna maadui pia wako wapi? Kule. Ikiona mfalme alipatia nyaraka na ulinzi, twende. Kwa maliwali walio ng'ambo ya mto. Maana kule pia hupiti. Kumbuka hawa ni wakimbizi. Wako wapi? Wametekwa huko. Ili unakwenda wapi wewe? Mnaenda wapi wewe? Yaani unapomwona Nehemia ni kama ilivyo kwa kina Danieli na nani? Abednego. Waliokuwa mbele ya nani? Ya mfalme wanasimama. Kwa hiyo unapotaka kuondoka unakwenda wapi? Nipewe kibali. Naam. Ili waniache kupita mpaka nifike Yuda. Naam. Nipewe na waraka kwa Asafu. Nipewe na waraka wa mwandishi Asafu. Mwenye kuutunza mwitu wa mfalme. Ambaye kwa anatunza nini? Msitu wa mfalme. Ili anipe miti ya kufanyia. Nipewe miti ya kufanyia nini? Boriti. Kwa malango ya ngome ya nyumba. Naam. Na kwa ukuta wa mji. Soma. Na kwa nyumba ile nitakayoingia mimi. Naam. Naye mfalme akanipa. Kwamba akafanya akanipa. Kama mkono mwema wa Mungu. Apewa mpaka kwamba akajenga na nini sasa? Na nyumba ya kufikia. Kwani waambie, kwani kuna watu ngapi leo wakija jini kwao? Kule kulala wapi? Guest lodge. Hapa kulala. Kwa ni aibu. Hapa kulala, kifika pale kama kuna msiba, yeye ni wapi lodge? Hapa kulala.
Lakini Nehemia anasema hapa, nikajenga na nyumba yangu ya kufikia. Hata kama nilikuwa naenda nyumbani kwetu na nini? Nitakaa maji kanye. Maana Yesu asifiwe. Na kanyumba kangu kakufikia. Bwana Yesu asifiwe. Msisahau kujenga wapi? Yaani mtu anaenda nyumbani kwao, muda wa kulala, kwenda wapi? Kwenda lodge, kwenda kulala. Sasa mtu anaenda vipi? Mama umeamkaje mmo? Mtu nyumbani tena. Anachinja mbuzi hapo, wanakula, anaondoka. Sasa sio maisha bwana hayo, sio maisha hayo. Sio maisha ya watu wa Mungu hayo. Maisha ya Mungu, maisha ya watu wa Mungu, ukibarikiwa, bariki nyumbani kwenu. Jambo la kwanza. Sio mtu wa Mungu. Mstari wa 9. Naam. Ndipo nikafika kwa maliwali. Ndio maana waga haraka. Sababu wewe hata kama ungefanikiwa wewe nyumbani kwenu. Saidia na wanani? Na wote wanaozunguka pale majirani wote wasaidia, tunasaidia tuna watu wengine saidia tu wote Mungu. Asikie nini tu? Asikie baraka tu kila mtu basi. Wewe yote ni kwa bibi yako tu. Ni kwa bibi yako tu. Ni kwa bibi yako tu. Sema kumbe mwana huyu. Akija yeye kwa nani tu? Ni kwa bibi yake tu. Bibi anavaa vitenge tu. Ndio anzia Yerusalemu, ndipo niwaambia anzeni wapi? Halafu wapi? Ndio kanuni. Unaanzia nyumbani ndio. Lakini baadaye wapi? Samaria. Na ikiwezekana mwisho wa nini sasa? Kuna wale wabarikiwa hata mwisho wa nchi. Peleka injili yote hiyo. Jina anzia nyumbani, kwa majirani. Mpaka wapi? Duniani kote. Naam. Ndipo nikafika kwa maliwali walio ng'ambo ya mto. Naam. Nikawapa hizo nyaraka za mfalme. Ndio. Naye mfalme alikuwa amenipeleka maakida wa jeshi lake. Soma. Na wapanda farasi pamoja nami. Naam. Hata Sanballat, Moroni na Tobia mtumishi wake. Hao watu wangapi hao? Wakuangalia sana watu wawili. Sanballat na nani? Na Tobia. Naam. Mtumishi wake Mwamoni. Naam. Waliposikia habari hizo ziliwahuzunisha sana. Kwa kuwa amekuja mtu kuwatakia heri wana wa Israeli. Haleluya, watu wa Mungu. Watu wa jinsi duniani. Yaani tu watu wengine kazi yao wapo kuona tu watu wengine wanaishi maisha ya nini tu, yani magumu tu, ya shida tu. Wakiona kuna mtu fulani anakuja kuwatakia mema, wananuna. Na Tobi na Sanballat. Mtu ameingia tu mgeni nyumbani kwenu na gari. Jirani anafanya nini jirani? Ananuna. Mwanaomba tena anataka na angine wa gari. Kwani gari ni shida gani? Kwani gari ni shida gani? Kwa kuwa tu wameona ya kwamba huyu mtu Nehemia amekuja kuwatakia mema watu wanaoishi maisha ya nini? Ya ziki na shida. Sanballat na Tobia wakanuna. Maana yake tunasema kwamba huyu Tobia na Sanballat walihitaji waone watu wao kazi yao wako kuangalia watu wanapitia maisha magumu tu, wanalala njaa, wanalia tu, maskini tu, wanalia tu. Ndio furaha ya nani sasa? Sanballat. Na wewe uko hivyo? Hapa kuna mtu wa jinsi, hapa wote watu wa Mungu wameokoka kwa jina la Yesu. Amen. Iweni watu wa kuumia. Unapoona watu wengine wanaumia, ndio Biblia inasema lieni na watu wanaofanya nini? Wanaolia. Kuwa msaada, kuwa chemchemi, kuwa baraka. Tayari hapa tu kuona mgeni tu amekuja kuwatakia mema. Hata yule mgeni kwanza hajajenga nyumba, hajanunua kuku. Kwa nini mimi hapa amenunua kuku tayari hapa? Bila tu nani huyo? Hata watu wajanja kweli. Wao wataka kupeleza huyo ni nani? Huyo nani huyo? Anatoka wapi? Leo wanajua haraka mapema mno. Sio toka Marekani. Hii Marekani tayari imekuwa nini tayari? Imekuwa shida.
Tayari hesabu zinaanza kichwani, kama anatoka Marekani huyu, mmoja akawajengea nini? Akawajengea nyumba kabisa, huenda huyu. Tayari akafanya nini uso? Wakunjamana. Kaza kununa, minuno. Wana minuno hao. Wako watu wa jinsi hivyo, hawapendi kabisa ni kuona. Yaani furaha yao, yaani ili moyo wao usiuzike. Amuone fulani ananyong'onyea, anapita maisha ya shida. Analala njaa, vipi leo? Hata vijana. Jamani, tujipe moyo watu wa Mungu, tujipe moyo tu. Kumbe umeona fanya nini? Kama hivyo sasa. Ndio hawa, yaani anakutia moyo kwa kufanya nini? Kwa kuwa anakupinga. Ndio anataka hivyo. Unajua Yesu anasema duniani mna waziki. Mbona kwa kuna ziki? Kama duniani mna waziki, mbona kuna ziki? Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe kama ni mbona wewe una ziki? Bwana Yesu asifiwe. Soma mtu wa Mungu. Mstari wa 11. Naam. Basi nikafika Yerusalemu. Nikakaa huko muda wa siku 3. Kaa huko muda wa siku ngapi? Siku 3. Kisha nikaondoka usiku. Nikaondoka usiku. Mimi na watu wachache pamoja. Na watu wachache peke yake tu, watu wengine tu. Wala sikumwambia mtu neno hili. Ndio makini habari hapa. Sikumwambia mtu habari hii. Nikafika usiku, alafu nikaondoka na watu wa nini? Wachache tu. Halafu na jambo langu. Sikumwambia mtu yote, ila hata japokuwa hajamwambia mtu yote, kuna watu nani? Wakina Tobia, sasa Balaki, wao watafanya nini? Mwisho kujua tayari. Hao ni washushushi wa uongo. Ndio kuna watu wengine hata kama hujasema, wao wameshasema huyu ni hivi na hivi. Endelea. Hata sikumwambia mtu neno hili alilonitia Mungu moyoni mwangu. Naam. Nilitende kwa ajili ya Yerusalemu. Sikumwambia mtu yoyote kwamba nahitaji Yerusalemu nitende jambo fulani. Sikumwambia mtu yoyote. Maana huenda ningepingwa mno na watu wengine. Ningepingwa tu wewe. Ngoja niwaambie. Soma chini kidogo hapo. Wala hapakuwa na mnyama pamoja nami. Sikuwa na mnyama pamoja nami. Ila mnyama yule niliyempanda. Ni mnyama tu niliyekuwa nimepanda juu yake. Nikatoka nje usiku. Kwa njia ya lango la bondeni. Naam. Nikashika njia iendayo kisima cha joka. Naam. Na lango la jaa. Nikazitazama kuta za Yerusalemu. Nikaangalia usiku hapo, anaangalia watu wanapopata shida. Zilizokuwa zimebomoka. Naam. Na malango yake yameteketezwa kwa moto. Naam. 14. Twende. Kisha nikaendelea mpaka lango la chemichemi. Naam. Na ziwa la mfalme. Ndio. Lakini hapakuwa na nafasi ya kupita kwa yule mnyama aliyekuwa chini ya. Maana mabomoka namna gani? Mabomoka nyumba zimebomoka. Vifusi ni vingi, hakuna haja kukutana na mnyama. Naam. Kisha nikapanda usiku huo kando ya kijito. Ndio. Nikautazama ukuta. Ndio, kwa 17. Kisha nikarudi nyuma. Nikaingia kwa lango la bondeni. Akawa usiku hapo. Hapo ni usiku anakagua. Naam. Nikarejea hivyo. Naam. Wala mashehe hawakujua nilikokwenda. Sasa mashehe hawakujua ameenda wapi. Hiyo ndio kwenda kufika mahali hapo. Wala nilivyotenda. Mashehe hawakujua. Maana yake wazee wa kanisa hawakujua. Endelea. Hawakujua nilikokwenda. Ndio. Wala nilivyotenda. Ndio walivyotenda. Wala sijawaambia Wayahudi. Wala Wayahudi pia sikuwaeleza. Wala makuhani. Hata makuhani sikuwaeleza. Wala wakuu sikuwaeleza. Wala mashehe sikuwaeleza. Wala watu wengine walikuwa wanafanya kazi hiyo sikuwaeleza. 17. Kisha nikawaambia. Naam. Naona hali hii dhaifu. Toka makina bali. Ndio kama kila bali hiyo. Wale kwambie, makanisani Bwana. Wapi? Makanisani Bwana. Hata yaani wale waambie makanisani pananuka. Kuna watu leo wamebarikiwa sana. Watoka ng'ambo. Nje huko. Wanakuja Afrika. Kuja wapi? Afrika. Wako wakina Nehemia waliobarikiwa. Watoka wapi? Ng'ambo. Kuja Afrika. Kuleta misaada. Wanalenga misaada hii ni kwa ajili ya nini? Ya kanisa lote. Watu wanaoishi mazingira magumu wasaidiwe. Ni manufaa ya nini? Ya kanisa.
Kanisa lijengewe nini? Hospitali. Lijengewe nini? Shule. Tunapoambiwa mashehe, maaskofu, ambiwa kazi tuachie tu nani? Tuachie nani hiyo kazi hiyo? Tuachie sisi. Tayari zile fedha zinaingia mikononi mwa maaskofu, mwa wachungaji, mwa viongozi wa makanisa. Viongozi wa makanisa wengi leo wamejitajirisha kwa mali ya nani? Ya wahisani. Watoto wao wanasoma nje. Watoto wanasoma wapi? Ulaya. Wao wanaishi maisha namna gani? Mazuri. Kwa misaada ya nini? Na nimeshuhudia kwa macho hivi, sio kama labda nasoma tu, nasimuliwa. Nimeona mengine kwa macho yangu hivi. Nakumbuka muda fulani kwa mwinjilisti. Wale tu wazungu hapo toka muda fulani, mobility satellite. Kaja wazungu tu hapo. Wazungu wamekuja bwana, mimi tayari niko tu mwinjilisti. Niko nani tu yani? Nafahamu process hii hapa hivi. Mmoja ndio muongoa kipindi hicho. Nimetembelea yani hata kama kuna mahubiri ya kuja hata nilikuwa sijui. Mimi tu nafanya kazi ya nani tu ya Mungu tu toka mwanzoni tu. Hiyo Bukaga hiyo yote nimetembelea, Fumagira yote hiyo nimetembelea sana. Mtu wangu huyu hapa hivi. Tumefungua makanisa naye huko kote, tumefungua makanisa. Toka makanisa makubwa tu hapa. Huyu hapa, nafahamu kabisa. Makanisa mengi leo ambayo naona ni makubwa nimefungua mimi na mke wangu hapa hivi. Kule nimebora leo ndio kuna kanisa kubwa mno huko. Nimefungua na huyu hapa kufungua naye. Tunaenda mpaka mahali pale mpaka na tunakuta ile familia wanatupikia panki. Tunafahamu panki? Hata mwenzangu ataje kula panki. Hata aweze kula panki ndio ameolewa binti bado yuko tu mdogo. Namwambia tule. Nikamwambia sasa hata siwezi. Takulaje sasa hata sijui. Tunafanya uinjilisti wewe tule tu mama. Wewe tule tu. Yaani tule tu. Unalazimisha kula panki. Huyu hapa hivi. Bwana asifiwe. Tunakula panki kwa kufanya nini? Hivi basi ujumbe ufanyeje? Lakini na yani namhurumia. Kwa kibasikeli chetu. Kanisa ambalo liko kule Fumagira, sisi ndio wanani? Nyanama pale sio waanzilishi. Kule Fumagira sio waanzilishi. Nenda sawa huku, sio waanzilishi huku. Bwana asifiwe. Sasa baadaye yakaja mahubiri ya nini sasa? Ya serikali. Jamani kuna ufadhili. Yaani watu bwana. Kuna ufadhili. Wale waingizi makanisani wanapewa basikeli. Ndio basikeli kwa mimi kama gari. Sio kama usione basikeli ya leo. Ndio ukipewa basikeli, ni kama nani? Ni kama pikipiki nadhani kama pikipiki. Muda ule. Halafu wanalipwa. Kuna full time na part time. Kuna malipo yake. Mazuri tu kwa wiki unachukua. Kwa sasa basi wazee wa makanisa sasa wachague kila kanisa wa nani? Wainjilisti waingie kwenye mpango huo. Yaani tajabu kwamba eti nikaacho. Mimi mbona fanya kazi nani tayari? Nikapigwa chini. Yaani nikakaa baada ya kanisa wakaangalia watu wengine ambao wala sio wa nani? So waingizi mtu mmoja alikuwa kanisani nani mtu fulani hivi. Jina fulani hivi sema mtu fulani kwa anataka kuoa. Ili akapata na mtaji ufanyeje? Utoa na mahali. Jamaa mahali hani. Mbona uingizi sio mahali? Nikakupa chini. Wazo akampatia nani? Akampatia huyo mtu akafanya aliyotendea mambo ya ajabu sana pale mbele kidogo. Alionyea mkononi. Maana atakuwa mwinjilisti. Mambo aliyotenda kule mbele ilikuwa ni ya nini? Ilikuwa ni aibu. Wakamfuta ushirika. Mimi niko pale, mimi niko gado. Mtu wangu anapika tu nini? Mimi nini? Sasa lakini pia na mimi nilipewa hiyo kazi. Ila kwenye basikeli nikatolewa. Nikapewa kwenye nini tu? Kuna watu walikuwa wanapewa basikeli na pesa. Sabini nikakaa kwenye kategoria ya nini tu? Ya fedha peke yake. Sema hakuna shida, pia Mungu amesaidia hata hivyo hamna shida yote. Sasa nikwambie.
Kwa maana yake shida ilianza kwa wazee wa kanisa wapi? Kanisani kapigwa chini. So mimi ndiye ambaye nilikuwa na sifa peke yangu kanisani. Ikatoka hapo. Kule makao makuu sasa kule za wapi sasa? Makao makuu kule sasa conference kwenyewe. Kwa ndio wasi ndio shida sasa kule kwenyewe sasa. Wazungu wakuja, Teddy Wilson mwenyewe hakuja hapa, Teddy Wilson. Wamekuja hapa wazungu hapa kutoka Amerika. Wametoa hela nyingi, lakini tayari eti tena wachungaji wanasema jamaa hapo hapa ni Afrika, Waafrika ukiwapatia hela nyingi sana inakuwa sio nzuri, sasa walewesha, walikuwa na kwenye mkala mara suni nini? Zikafanyaje? Zikakatwa zikapunguzwa. Na zenyewe hizo mzee wakati ambapo zimepunguzwa hatukupewa. Paka mahubiri ameanza system Kirumba mahali pale. Tumefanya injili wiki ya kwanza, ilikuwa kila wiki mnapewa nini mshahara wenu. Wiki ya kwanza hakuna, wiki ya pili hakuna. Ndipo ikabidi eti mpaka tufanye maandamano kwamba tunataka pesa zetu kwenda wapi? System Kirumba. Wainjilisti. Wachungaji waliposikia una habari mtawa Igoma nataka kuandamana. Niko pale kanisa la Igoma pale. Kwa pale wote wanaita pale kanisa la Igoma pale wote. Mchungaji, askofu akaja haraka na mhazini haraka kuja kulipa nini? Kuja kulipa hela. Tukalipa hela, tuanze kulipa hela mwambie jamani, hela zimeisha. Kwa hiyo tutavunja nini? Tunavunja mahubiri. Kumbuka sasa wenyewe kule television wenyewe wameshakabidhi tu nani pesa. Hapo hao ndio wanaosimamia huko. Kwa hiyo wazungu wajua ya kwamba injili inafanya nini tayari injili inaendelea tu, kumbe lazima ifanye nini tayari. Kwa mengi leo endelea mahali pale. Baada ya muda sasa kuisha hapa hivi. Watu wameshanunua haisi, wameshajenga majumba, wanafanya nini? Vitu vingi vya nini? Vingi tu. Mwili tu mmoja hapa hivi mgogo, mwili mmoja. Sema kweli mimi niko wazi sana. Ameenda kuhubiri Amerika kule, mhubiri mmoja hapo wa kule na ng'ambo pale. Ameenda kuhubiri kule, ameenda kuhubiri Marekani wakampenda wazungu. Piga injili safi. Sasa kumwambia, sasa basi wewe sasa utakuondoka wakapatia zawadi. Kapeleka showroom. Chagua gari. Alikuwa anaeleza mhubiri hadhara hivi kama ninavyosimulia mimi hapa. Aliamua kusema hadharani. Nikamwambia chagua gari. Nikachagua gari kwa kawaida tu. Wakaniambia wazungu, hapana, chagua gari. Kama kumbe nikachukua nini sasa? Nikachukua gari sasa yenyewe. Wakaniambia chagua pikipiki tena nzuri, maana hata sehemu zingine unapofanya uinjilisti kule Afrika, sehemu zingine gari haifanyi nini? Haipiti, tumia pikipiki huko. Chagua gari na pikipiki. Nachukua gari na pikipiki. Sasa basi nenda sasa. Ni hela nyingine hii hapa madola nenda. Halafu hizi gari sasa na pikipiki tutatuma kwa mkono wa nini? Wa kanisa. Nikamwambia usikipe wazungu mnawajua wa Afrika. Kwa mkono wa kanisa kata la watu. Akatuma kweli. Kwa mkono wa kanisa. Kwa mkono wa nini? Union. Haya ndio kuangalia vipi zimeingia mshaingia kuzipeleka kwa nani kwa wakuu. Bado. Gari mshaingia nini? Bado. Kumbe zilishaingia namna gani? Siku nyingi. Nataka kama kuandika email kwa wazungu. Jamani mbona gari tena mbona hajafika? Mbona siku nyingi kama siku nyingi sigari muda mrefu tu. Ndio sasa tamaa sasa. Jamani nataka gari yangu. Akapewa pikipiki na kufuta ushirika. Hii ndio maana Nehemia anasema sikuambia wanani? Wazee wa kanisa wala maaskofu wala wanani, nikaamua mimi mwenyewe nasemea jambo langu. Kwani kuambia kupata pesa wakati mwingine nenda moja kwa nini? Kwa walengwa. Nataka nani maskini wako wapi maskini hapa? Nahitaji maskini waone. Mko hapa maskini na hawa hapa. Wasaidie namna gani? Moja kwa moja wale. Pameoza makanisani. Pameoza tu.
Nehemia wanaongozwa si kwa uwezo wao, si kwa nguvu zao, bali kwa uwezo wa nini? Wa Roho Mtakatifu. Inahitaji Roho Mtakatifu kugundua ya kwamba hata huyu mzee wa kanisa, hata huyu askofu sio wa kumwambia. Hata askofu simwambii, wala mzee wa kanisa simwambii. Hili jambo tu mimi nahitaji kusaidia moja kwa moja mimi mwenyewe. Wengi wamelia sana. Makanisa leo nawaambia ndugu zangu, yamegeuzwa, yamekuwa ng'ombe wa maziwa wa wachungaji. Maskofu ndio wanamiliki makanisa. Yaani makanisa yamegeuzwa, limekuwa duka la askofu. Kwani waambie wengi hamjui kazi, asili kazi ni ngumu sana. Watu wanasoma, wanamaliza, hakuna ajira. Kwa sasa hakuna ajira, wafanyeje? Unajua siku asili ajira hakuna, kwa hiyo tufanyeje? Tufungue kanisa. Kanisa yetu tuliandikeje jina lake? Haleluya. Kanisa yetu inaweza kuita haleluya. Naambia ukweli, mambo huwezi kusikia sehemu yoyote hapa tu. Zile mambo ya ndani. Tusajili kanisa. Jamani, kanisa yetu tunafanya nini? Haleluya. Kinaanza kikubwa. Wanenguaji wanaandaliwa haraka hapa kwa ya kulipwa. Katika mchezo wa Yesu katika dakika 2 tunafanyaje? Limeshajaa. Kama mchungaji mwanzoni alikuwa anapiga makofi hivi, maana ni mwembamba anapiga makofi hivi. Sasa tunafanyaje? Alikuwa anapiga hivi makofi. Tumaliza kwa namna gani? Sasa kubwa hivi. Ile mwanzoni alikuwa anapiga makofi. Naambia ukweli watu wa Mungu. Makanisani humu pameharibika sana. Mimi kwa sababu mimi nishakuhoji mzee wa kanisa, kwa sababu sasa kupewa jibu. Kama sisi wa Sabato kwa mfano, sawa? Kwa mdogo wa wazi, sisi wa Sabato kwa mfano tumejenga shule yetu. Jamani, tunajenga shule ya kanisa. Haya ndio, shule ya kanisa tunajenga. Haya, tunajenga. Inafanyika nini shule ya kanisa? Je, hiyo shule ya kanisa watoto wetu wanaenda kusoma pale bure? Hapana, hawasomi bure. Wanafanya nini? Wanaenda kulipia. Kama tu shule nyingine ya private. Na ada ni zile. Haya, basi okay, sawa. Nini sasa faida ya shule ya kanisa kama tumejenga ya kwetu na hawasomi pale bure na hakuna punguzo la mshiriki aliyejenga ya kwake kwa jina tu? Unajua bana ni wainjilisti. Haya, je, kuna litani ngapi sasa za uinjilisti ambayo kwamba tayari shule mwaka huu imeingiza milioni 400. Basi kuna litani kwenye mtaa sasa. Kwenye nini? Kwenye makanisa kwamba jamani, makanisa ya mtaa litani zao ni nini? Ni hizi hapo sasa. Shule yetu imepata faida ngapi? Ya milioni 100 ngapi? Kwa sababu shule sio ya division, sio ya union. Ni ya mtaa. Ni ya conference. Haya basi conference sasa litani ni ngapi? Mmepata faida ngapi? Haya basi tuna hospitali ya kanisa. Kwa washirika wa kanisa tukiugua tunakwenda kuonyesha ushirika wa kanisa. Kama ni mshirika wa kanisa, wanaangalia member. Huyu membership sasa huyu kuna punguzo la 10% ngapi? 18. Kwa sababu yeye nani? Ni mshiriki ili matibabu afanye kutibiwa. Wewe ni mshiriki uliyejenga shule, hospitali, ukachangia, ukigua malaria, mwendo ni ule kama wa wapi? Kama mpagani. Sasa faida yake ni nini? Ni hela sioni kama kuna litani kanisani na kufanya injili. Unaniambia ni uinjilisti, hatuoni litani. Huo ni utapeli bwana, acheni. Huo ni utapeli kama nini tu, utapeli mwingine. Ndio maana Nehemia alipohitaji kujenga, hakushirikisha nani? Askofu, mzee wa kanisa, akaenda usiku direct kwa nani? Kwa walemu. Malizia hapo. Mstari wa 17. Soma.
Kisha nikawaambia, mnaona hali hii dhaifu tulio nayo, jinsi Yerusalemu ulivyoharibiwa, na malango yake. Naam. Haya. Na tujenge tena ukuta wa Yerusalemu, ili tusiwashutumu tena. 18. Naam. Nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu. Bwana asifiwe. Amina. Wangapi asubuhi ya leo wanahitaji tena kujenga familia zao upya? Wanahitaji kujenga familia zao upya. Kwa maana nahitaji sasa kuanzia leo familia yangu sasa mimi nabadilika kwa jina la Yesu. Kuanzia leo sasa familia yangu, hata mke wangu ajue kwamba sasa nimeanza kujenga upya familia yangu kwa jina la Yesu. Naomba usimame asubuhi ya leo. Nahitaji sasa kujenga familia. Mama anione mimi binti yake, aone ya kwamba mwanzoni mimi mambo yangu hayakuwa mazuri. Sasa mama nahitaji aone kwamba sasa nimebadilika. Ndio kujenga familia. Wangapi asubuhi ya leo wanahitaji kujenga upya mahusiano ya familia zao, ya ndoa zao, ya kanisa, kuwa msaada? Wangapi asubuhi ya leo wanahitaji kujenga upya tena Yerusalemu? Wako tayari kujenga kanisa la Mungu wanapokuwa wakihitajika msaada wao kwa hali na mali? Wangapi asubuhi ya leo tunahitaji kufanya upya maisha yetu, kwenda mbele zaidi, si kwa nguvu zetu, si kwa uwezo wetu, bali kwa uwezo wa Roho Mtakatifu asubuhi ya leo. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, naomba usinipite, e Bwana. Mwambie kila ambacho unahitaji ukirekebisha kwenye maisha yako. Ongea na Mungu wako moyo. Mwambie ni wapi ambapo kuna mabomoko ya ukuta wa Yerusalemu. Kama ni mabomoko ya familia, yajenge upya kwa jina la Yesu. Ongea na Mungu wako. Kama ni mabomoko ya ndoa, yajenge upya kwa jina la Yesu. Jenga ukuta wa Yerusalemu. Jenga mabomoko ya Yerusalemu. Asubuhi ya leo tunahitaji kujenga upya. Mwambie Mungu peke yake. Mwambie Mungu peke yake. Wewe unajua ni kipi ambacho unahitaji ukijenge upya. Mwambie Mungu asubuhi ya leo. Ongea na Mungu kwa njia ya imani ili Mungu akufanyie tena upya. Akusimamie uende mbele kwa imani. Uende mbele kwa imani. Uende mbele kwa imani. Mzee wa kanisa baada ya kuomba upite hapa mbele uje uombe. Uende mbele kwa imani. Ongea na Mungu. Ongea na Mungu. Mwambie kwa imani chochote ambacho unahitaji kifanyike upya kwenye maisha yako. Ongea kwa imani. Ongea kwa imani. Ongea kwa imani. Ongea kwa imani.
Mungu aonaye sirini akuangalie, akujazi na akutendee hivyo hivyo kulingana na ombi lako asubuhi ya leo. Akufanyie hivyo hivyo kulingana na hitaji lako asubuhi ya leo. Na familia yako ikaone badiliko kuanzia leo kwa jina la Yesu. Kijiji chako, mtaa wako, nchi yako ione faida na badiliko kubwa kwa maisha yako kuanzia leo kwa jina la Yesu. Tunahitaji kuwa wajenzi wa taifa letu, wajenzi wa nchi yetu, wajenzi wa mtaa wetu, wajenzi wa familia zetu, ili kila mmoja akaone upya mambo yafanyika kwa maisha yako. Jenga sehemu ambazo zimebomoka kwa njia ya imani. Sasa kanisa karibu. Baba na Mungu wetu, mchana huu wa leo, baada ya ujumbe huu ambao mtumishi wako ametoka kunena, na katika mitikio ya mioyo yetu wana wako na binti zako wamepiga magoti, hakika wakikiri udhaifu ambao ulikuwa katika maisha yao. Mchana huu wa leo, kila pale ambapo wanapajenga kwa imani, Mungu wa mbinguni, ukafanya wepesi ujenzi huo, ukawe ni ujenzi utakaoleta amani katika familia zetu, utakaoleta amani katika ndoa zetu. Kila pale ambapo tumepungua na kupelea, ukopajaze kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Baba, baada ya maneno haya ya mtumishi wako na ukiri wa watu wako mchana huu wa leo, tukaanze mwanzo mpya wa maisha yetu ya kimwili na ya kiroho pia. Pale ambapo hatukutenda haki katika majukumu yetu, Mungu katusaidie ili tukaweze kutenda iliyo haki na kujenga upya mianzo ya maisha yetu na kuwa kichwa na utambulisho mbele zako na mbele za wanadamu wote, ili watu tutembeapo wakatuone, wakauone uso wako katika maisha yetu, wakaone mkono wako katika maisha yetu. Maisha ya ndoa, Mungu, yakautambulishe ukuu wako. Maisha yetu ya kimwili yakautambulishe ukuu wako, na baraka zako zikambatane pamoja na wana na binti zako mchana huu wa leo. Yote tunayakabidhi kwako, tukijua mkono wako wenye nguvu na wenye neema na wenye utukufu utaambatana na kila mmoja mmoja wetu, na uhitaji wao utaambatana pamoja nao. Yote tunayakabidhi kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amen. Amina.